times, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. Na kwenda kuwaleta maharusi. Tafadhali, ni kuombe mama, kama una mtoto wezi kumshika na kupiga makofi. Hata jana niliwaambia mfunge kwenye mti au kwenye mgomba, piga makofi, angalie kama bado yupo. Kize mapigo ya moyo yanaendaje? Wow, wow. Kwani kuna mtu anateseka? Mkono uliobaki bwana harusi, weka mlima kitonga hapo kidogo pa. Alafu mdondoshe kabusu, mwambie mwa mwazidi wote. Mwa. Kwani kuna mtu anateseka? Si wamefunga ndoa? Mwambie apambane na hali yake anayeteseka. DJ tuambie huyo ni nani?